Mjambe. Mjambe. Awendo. Amosa Ucha Durua. Mimi nimefika hapa leo Wawendo, na nimekuja hapa Awendo kwa sababu mimi najua mahasla wako hapa Awendo. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa niende kanisani, lakini mimi niko na biashara na nyinyi leo. Lakini boss, si unajua hata ingawaje tunajipanga hapa, lakini si lazima pia tujipange na kwenda mbinguni? Ama nyinyi mpango yenu inaishia hapa? Lazima tujipange na kwenda mbinguni pia. So nimesimama niwasalimie, mjue nimefika, na mjue ya kwamba mimi ni mtu wa Awendo leo. Ile mko naye mimi nitasikia, na ile niko naye na nyinyi mtasikia. Ndio tukubaliane ile tutaenda mbele pamoja. Ni namna hiyo Awendo? Ni namna hiyo? Si mtaniruhusu niende kanisani waombe alafu nirudi? Si huyu gavana yuko hapa au bado? Basi Awendo, Awendo. Basi kwanza kabisa wacha niseme namna hii. Vile mheshimiwa naibu wa rais amesema, tunaenda kanisani haraka haraka. Alafu wananchi wewe, tutakuwa na mkutano kubwa pale karibu na Yogama, na hiyo mkutano itakuwa mkutano ya amani, mkutano ya kusema ya kwamba mamlaka iko kwa wananchi. Si namna hiyo? So tuko pamoja kabisa. Nataka niwashukuru nyinyi kama watu na vijana wa Awendo kwa kukaribisha wageni. So wageni, tuende kanisa alafu turudi. Awendo wewe. Awendo wewe. Basi. Asanteni sana.